Tunapochangia damu tunaokoa maisha ya mama wajawazito, lakini kuna wale wanapata ajali za namna mbalimbali wanakuwa na uhitaji wa damu, lakini kuna wengine wana magonjwa ya namna mbalimbali ambao wana uhitaji wa damu. Kwa unapotoa damu yako uwe na uhakika kwamba kuna maisha ya mtu unafanya nini? Unaenda kuokoa. Kwa naomba ndugu zangu tulielewe hili jambo unalofanya ni kama unashiriki na sisi madaktari au unashiriki na Mungu katika kutibu. Sio lazima wewe uchome sindano, sio lazima wewe uingie na kwenye chumba cha operation na mgonjwa, lakini unapotoa damu yako moja kwa moja Mungu anaona na wewe umeshiriki kwenye nini? Kwenye matibabu. Kwa naomba ndugu zangu wananchi tulichukulie hili jambo ni zito na muhimu. Lakini pamoja na hilo nitaka nitoe taarifa fupi. Zoezi hili kama alivyosema ni awamu ya 3 au msimu wa 3, lakini leo tunapoenda kuhitimisha hapa tulishapita katika maeneo karibu mengine 4. Na nataka nisome taarifa chache ya matokeo ya uchangiaji damu kwenye maeneo haya mengine ambako tumepita kama taasisi. Tulianza Mbuyu wa Mjerumani ambapo tulipata chupa 32. Tulienda eneo la Matufa tulipata chupa 31. Eneo la Liloda tulipata chupa 28 na mpaka sasa hivi hapa Galapo tuna chupa 22, lakini utoaji unaendelea. Tarehe 1 mpaka tarehe 14 tutakuwa na zoezi la kitaifa la uchangiaji wa damu. Tutakuwa na wiki 2 ambapo tunazindua zoezi la kitaifa la uchangiaji wa damu. Na hii kauli mbiu kwa ajili ya zoezi la kitaifa inasema kuwa sababu ya mapigo ya moyo kwa mwingine. Na tunategemea kilele itakuwa ni tarehe 14 ambayo ndio itakuwa siku ya kitaifa ya kuchangia au ya mchangiaji damu. Kwa naomba niendelee kuwasihi wananchi kwa wale changia leo, siku nyingine kuwa sehemu ya timu ile ya uchangiaji damu au kuwa sehemu ya wale wadau wa uchangiaji wa damu. Kwa kila Mtanzania anapokuwa anasikia hii ni kujitokeza na kuja kuchangia damu, kwa sababu matatizo ndugu zetu wanaowakuta wengi wanakuwa wanakufa kwa kukosa damu. Mama zetu, kuna watoto, kina baba, au sio? Tunatakiwa tuje tuchangie damu. Lakini tupo tuna madaktari kabisa kutoka hospitali ya Rufaa mkoa wa Manyara. Majina yangu naitwa Abdalla Richard Jacobo, kwa maarufu jina langu la kisanii naitwa Dula Wadomu. Mimi ni kiongozi wa Manyara House of Talent na mwanzilishi wa tamasha hili ambalo sasa tunafanya kwa mwaka wa 3. Umeona? Tamasha hili tulilifanya, mimi ni mwanga wa mtoto wangu pia alipata ajali. Kwa sasa hivi ni mwaka wa 3 alipata ajali akafariki kwa kugongwa na pikipiki, lakini pia nikaona kwamba tunaanzisha kufanya matamasha mengi ambayo wasanii wanaimba, lengo ni kuibua na kukuza vipaji vya wasanii, lakini nikaona kwamba kuna haja ya kusaidia pia kuiunga serikali mkono kwa kuhamasisha katika matamasha yetu swala la uhamasishaji wa uchangiaji wa damu. Tamasha hili mara kwanza lilikuwa linaitwa Kwetu Festival, na tangia tulivyoanza na mpaka sasa hivi tunaona mwitikio ni mkubwa sana. Watu wanazidi kujitoa, wasanii pia wanachangia damu, lakini pia tunaendelea kuibua na kukuza vipaji vya wasanii. Kwa hiyo tuseme kwamba tunashukuru sana watu wanazidi kujitoa na kupata elimu, lakini tunashirikiana na hospitali ya Rufaa ya mkoa wa Manyara. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa watu kujitoa na madaktari kuungana mkono nasi kutoka hospitali ya Rufaa ya mkoa wa Manyara kushirikiana katika tamasha hili. Kwa majina mimi naitwa Jafet Peter, ninaratibu huduma hizi za damu salama kwa sasa katika hospitali yetu ya mkoa wa Manyara. Timu ya wasanii kushirikiana na timu ya wataalamu wa afya ili kuhamasisha jamii kuchangia damu kwa wingi, kuwaokoa wagonjwa wote ambao wamelazwa katika hospitali yetu ya mkoa wa Manyara. Na kampeni hii ya changia damu okoa maisha ambayo inaratibiwa na hospitali ya mkoa wa Manyara kwa kushirikiana na Manyara House of Talent au kwa Kiswahili inaitwa Asili Yetu Festival msimu wa 3, ilianza kuanzia tarehe 3 mwezi wa 5 2025. Kampeni ilianza eneo la Mwada, mtaa ule unaitwa Mbuyuni, kwa wengine wanasema Mbuyu wa Mjerumani. Tarehe iliyofuata ni tarehe 10, tulifanyia eneo la Matufa, kata ya Magugu, na baada ya pale tukaendelea kata ya Riroda na tulifanyia pale Riroda mjini. Tukiungana kwa pamoja kama Manyara House of Talent, tukaendelea kuelimisha jamii zetu za hapa Manyara na majirani, tutawaokoa watu wengi sana. Hatupendi mgonjwa aje hospitalini akose damu alafu tukamwangalia akaondoka hivi hivi.
Kwa hiyo tunawashukuru